Sasa nikiwa vile nilikwambia niletee tawa ya Chicky Max. Kuna wote nataka nitipu hapa wananisumbua. Tumbi inaniumba bwana, tumbi inanisokota, inanisokota kwa nini na t-shirt yangu bwana, nisaidie tawa bwana. Tumbi inanimaliza bwana. Sasa kicho kwani nisikie. Hata uone nilete microscope hii. Hapo nipimbe bwana, zini nini nimeguka huku. Funka. Songo kini saiki bukan na masih sotai. Ayam mite mite. Fanya tumbuh bukan beri. Vianda vianda bukan apa kan bukan songo. Nisaiki bukan na dipim apa bukan na vianda vianda bukan apa kan vianda vianda na video ko. Asal nanti yo wanjai aku. Ini itu aduk wek. Jesus. Itu nisaiki aje. Ayo. Anda wabi. Kuna duka ini itu agir fed. Upati kwa Chicky Max. Ini inasafisa. Bintang ni songo. Isu miskin.